lengo lake ni diplomasia ya kubadilisha uchumi wa Kenya. Kwa sababu hapa kuna mambo magumu, lakini lazima pia tafute mbinu. Yeye ametuongoza kama taifa na tumekuwa taifa la kwanza, sio tu kwa East Africa lakini kwa Afrika nzima, kudumisha na kuweka economic partnership agreement na inchi 27 za European Union ili mazao yetu yapate soko kule ngambo, because we need to export to generate jobs. This transformation will always have some pain. What is important is the focus and the goals to which we have set ourselves as a country. That before you get gain, there is always some pain along the way. Na tutastahimili na kuhakikisha inji yetu inakuwa sawa.